kaunti 13 wanatarajiwa kunufaika na mpango wa shilingi milioni 700 hakupanda mbegu za kiwango cha juu cha mmea huu ili kuhakikisha kuna mbegu za kutosha na za kiwango cha juu za mchele humu nchini. Mpango na ambao umeweza kama unatarajiwa kufanyika kwa miaka 5 mradi huu ambao unatarajiwa kufanyika kwa ushirikiano na shirika la uchunguzi wa kulima la Karo almaarufu Kenya Agricultural and Livestock Research Organization na kampuni ya Korea Partnership for Innovation Agriculture almaarufu Kopia, hatua inayotarajiwa kuongeza mazao ya mchele kwa 25% humu nchini kulingana na mwenyekiti wa Karo Daktari Eliud Kiregel. Msimamizi wa kampuni ya Kopia Jigang Kim amesema kuwa wakulima wataweza kufaidika na mashine za kupanda na kuvuna mchele ili kuzuia hasara inayoshuhudiwa wakulima wakitumia njia za zamani za kuweza kuvuna mmea huu. But it was, we were able to get everybody to come here. We are launching a project on sustainable seed system in the rice value chain. Consumption of rice in the country is going up, especially because of the young people who are abandoning ugali and going for rice. Currently, we are consuming about 950,000 to a million metric tons of rice, whereas we are only producing 200,000 metric tons. That's a deficit of 80%. For us to be able to close that gap, we need to have a seed system which ensures quality seed, affordability, so that farmers are able to increase production. The aim of this project is to increase rice production by at least 25% annually. We have a project to increase the productivity of rice in Kenya. We will install first rice facilities such as seed storage room and warehouse for agricultural machinery in this area. And we will train farmers how they can increase production of rice. And also we will support for development of excellent seed, new varieties. So those are our proposals to increase the productivity of rice in Kenya. I'm Bezim Dazamani.